nichukue nafasi hii nikamshukuru mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu kwa siku ya leo kuna tangazo amelitangaza ambalo kwangu nasikia kufarijika na moyo wangu uko na furaha, na hasa kwa vijana. Tunajua kabisa kwamba biashara hakuna, kazi hakuna, na vijana wetu wengi kazi zao ni mapikipiki, ndivyo ama sivyo? Lakini mara nyingi wamekuwa kisumbuliwa na polisi kwa sababu hawana license, ndivyo ama sivyo? Kupitia mheshimiwa Uhuru Mwigai Kenyatta amefutilia mbali yale malipo ambayo hulipwa ndio mtu akaweza kupata kile kibali cha license. Vijana wote hawa waende huduma centers, waende wajisajili na watatengenezewa license zao bure bila hata shilingi. Na sasa ili makofi kwa makofi. Si wazazi wengi mmekuwa mkiteseka kwa sababu watoto wenu wanasema wanataka muwapatie driving license. Lakini kwa sasa mheshimiwa Mwigai Kenyatta ameondoa hilo na amesema kwamba watoto waende kule wajiandikishe kule huduma center na ili wakaweze kupata zile license zao. Si wenyewe tuko na mandugu, tuko na mabwana, tuko na watoto wenye wana deal na boda boda, sivyo? Mwende bunge nao waeleze kwamba wafuate sheria, wachukue sheria mikononi mwao. Na wazingatie yale yanayofaa. Sawa? Kuuliwa kwa wazee. Elderly killings. Wasema mtu wako na mvi mchawi. Sivyo? Ndivyo. Haya sawa. Kama ndivyo, nyinyi kina mama, kesho nakwambia kila mtu mri waenda, sivyo? Hata mimi pia bado nasonga tu mbele. Sasa kesho mtasikiaje mkitwa na mwanako mchawi uliwe bure tu? Mtafurahi? Mtafurahi mama? Sasa mwende mkajaribu mkaongee na wenzenu, mwongee na wana wetu, waeleze kwamba mvisi uchawi. Sawa?